Asante. Karibu sana. Asante. Sasa babe, mimi nimekuita. Kuna kitu tunataka tuongee leo. Kama unavyojua mimi naishi hapa lakini naishi mwenyewe. Nilikuwa naomba na wewe uje labda tuishi wote. Asa hilo sio ombi, wewe unanilazimisha tu. Yaani mimi basi kuanzia saizi mimi ni wa hapa. Karibu mpenzi wangu, yani mimi kusema ukweli ndani na kuoga mwenye naboreka sana. Kwa nadhani ukija wewe hapa alafu na vitu vidogo sio kama tutakushinda. Aye mwemana. Ninavyokuambia mimi ni mwanaume unielewe. Vitu vidogo vidogo haviwezi kunishinda. Yaani eti umepika wali nikose hela ya chumvi, hapana. Na hata vikubwa vidogo vya nini. Aye mwemana, kama kuna changamoto yoyote mnatibu. Na kwa sababu saa hizi hapa ni nyumbani, ni kama nimeota. Nimekuja na hizi picha hapa. Acha nibandike sasa nijisikie niko nyumbani tu. Umeziona hizi? Acha nizibandike, si ni kwangu sasa. Sasa mpenzi wangu. Hapa kuhusu masuala ya kodi kwenye hii nyumba mimi nimeshamalizana. Unalipa laa sana. Lakini hizo ni kodi ambayo ni mwaka uloisha huo. Sawa. Mimi hapa nalipa kila mwaka yani. Kwa mwezi 1,000,000. Sawa. Sasa kodi mpya inaanza kesho. Na ina maana mi mwaka mzima ni 12,000,000. Mimi 2,000,000 ninayo. Nilikuwa naomba kama wanaotaweza basi ujazie kwenye hiyo 10,000,000 alafu tuweze kumlipa mwenye nyumba, maana ni anasumbua sana. Naisi ni mwenye nyumba huyu. Mwenye nyumba anamsumbua jamani ubaba. Nitampigia baadaye lakini saa kwa hiyo babe. Baby, God have mercy upon us. Baby, nakuta kachukua. God have mercy upon us. You're smoking it. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Yaani wewe unabidi uwe msikivu. Kiingereza sio kazi utaelewa tu, sawa? Aya, andika hapo Human Tree Market Bottle Watch. Ndio maana yake nini? Maana yake ndio chafu. Iko safi je? Hebu nisaidie hapo kiongozi. Ni of juice stylish good night battery. Hapa nimeelewa. Si ndio hivyo kiongozi? Yes, cowboy. Ni nani huyo? Baba Sere. Naam. Tusije tukawa tunatoa hela ya bure kumbe usomi chochote. Nikuulize kitu. Niulize. Nini maana ya kitchen? Sina na mimi mtoto. Nini usiniulize swali kamili? Niulize swali kamili na kujibu kamili. Nikuulize kamili vipi? Nini maana ya kicheni? Yaani usimalize kitchen party tu anko. Yaani ndo maana mimi wananiita aluatani. Baby unaonekana umepitia mengi wewe. Yaani kuna mbili nikiwaza hivi kama hivi. Yaani natamani kulia. Kwa sababu umeona hiyo Darfur Sudan 2003. Na kamanda ilikuwa KJ 250 kikosi. Kamanda alikuwa anaitwa Chacha, ana nyota 7 huku 14. Sema alizingua katolea huku moja na 12 kama mitume wa Yesu. Nakumbuka nimeenda kijiji kimoja Alhamdun. Tunaenda mission watu kama 7 hivi. Saa kama 11 asubuhi hivi. Jioni ile natoka peke yangu kwenye matope hivi. Tinting. Tinting. Watu wao hiyo atari. Hiyo Darfur Sudan hiyo. Alafu 2004 nikaenda Burundi. Burundi hiyo. Tumeenda kwenye vita hivi. Umeona mfupa huo? Hapa. Sio maana kuna vitu kama mfupa ila sio mfupa. Machuma hayo. Mfupa kama ulitoka hivi.
Utanipata. Ulipotoka kanekea machuma. Yana kuna chuma moja kubwa afu kuna nyingine ndogo inashikilia hivi. Hiyo kubwa ina chuma cha chuma, inashikilia chuma nyingine ndogo. Kosa kufanya kazi za vita nikawa siwezi. Wakawa wananituma tuma tu sio kafate laba jembe, kafate magazine ya jeshi na newspaper nini ndio kaniita chuma. Chupata chuma. Chuma ulete. Natumia kuleta vitu baby bora kama utumie akili sometimes. Eh. Asa kwa sababu hii chuma moja ilikuwa kwenye tibia, nyingine kwenye fibula. Mifupa hiyo. Asa hii tibia si mambo ya tiba tiba. Ndo asili ya tiba zonki za vita silikuwa Burundi. Na kuchanganya hiyo Burundi hiyo. Asa unadhani ilianzia hapo hapo? Mimi serikali nimpeleka 94 nani? Mauaji ya kimbali kule Rwanda kule. Kwa sababu lazima uende mbali si mauaji ya kimbali, nikaenda kuokoa watu. Mimi nakumbuka umeona hapo kuna mashimo kama matatu hapo. Hapa. Matatu eh. Hiyo mauaji ya kimbali hiyo kuna mashine walikuwa na propeller shaft. Waliingiza mgongoni hivi. Hiyo mashine inazungusha hivi nyama afi inazivuta. Kila mtu alikuwa anajua huyu mshikaji lazima afe. Sasa mimi niko nishapiga combat unajua. Mambo ya komesta sijui kama vai nini? Sijui na waste. Hawajua wali gani? Sijui na nini yao? Lazima una heshima mtaani ukiona hizo nani hizo uheshimike. Nikawa vizuri. Kwa mimi yani usichukulia hivi yani nipo vizuri. Sema nao utakuwa na story. Mimi nataka tujuane. Unipe story zako na mimi nikupa story zangu kama hivi penzi letu liwe tunajua each other. Mimi baby hata sina mambo ya kushangaza sana kwenye maisha yangu. Ni mambo tu ya kawaida kawaida. Siamini. Kwa sababu wewe mwenyewe nikikuona tu unanishangaza. White beautiful machine gun. Kwa niambie lazima tukuwe na story exciting. Baby kwa unataka kujua? Niambie. Hautalia. Mimi sijalia Rwanda, sijalia Burundi, sijalia Darfur nijejelesa hivi. Labda Italia na nani kina nani? Dinatale, eh? Yaani mimi kabla ya kukutana na wewe ilikuwa chupu ni date na baba yako. Baba Levo au baba yangu mzazi kabisa? Mzazi. Baba mzazi Dijelo Walungu au baba mzazi mzazi? Baba yako mzazi. Oh, nitaka uanzie shamba la bibi afu umalize na kwa mkapa. Sijamaliza. Ile vitu. Alafu kingine. Kile kibugu chako kile si unaona mwana ndani ukiona? Kile siku ya kwanza tu nilipofika ndani kwako nikapichukua. Kibugu? Lakini mimi sikuchukua kwako. Ndio maana iko nikiingia ndani akili za kijeshi zinaniambia. Yaani aliyeiba huyu lazima atakuwa anakujua. Kwa sababu wewe mtu nje akajua kibubu kilipo unanichua. Sasa kibubu changu umekichukua cha nini? Babe, mimi sikuchukua kwa nia mbaya. Kwa sababu unasikia kile kibubu nimeitafuta muda mrefu sana unajua. Afu kibubu kama kilivyo kiongea hisi kibubu kinaitwa kibubu. Kwa nini sasa niambaye nini? Basi tulie unisikilize. Mimi sikuchukua ile na makusudi. Kwa nini ile NMB jiwekee ujui? NMB? Jiwekee. Ndio ile anapoleza sio nyota 150 66. Ndio. Wanajiunga ile wanaikaga 10%, 5%. Kiweka hela inaenda jiwekea 100% hiyo uliweka hiyo. Ndio. Unajiwekea kiinua mgongo. Ile situmiagi ile. Yes, situmiagi. Sasa zile hela mimi ndo nichukua nikaenda kupeleka huko. Unajua una akili sana wewe. Afu nyingine unajua sio tu kwenye hiyo nyota 150. Kuna nyingine natumia NMB mkononi ile app ile. Wanajisajili sijui vigezo na masharti wanazingatia kama wanavyosemaga afa anaanza kuingiza kidogo situmiaji ile. Sasa ndo nimekufanya ili utumie hela zako zipo kule. Aisee, nimegundua wachaga wanaonaga mbali. Aisee, upo vizuri. Ila swala la baba hilo bado tutagombana. Kesi haishii hapa.